wakaenda Kanani yao ya Harambee House, wakauza bandari yetu, na sasa wanaamrisha meli zote zitakazotoka Ulaya zitakuwa zinashukishwa kwa hiyo baadhi yao 7 na 8 direct to Nairobi and Naivasha. Madereva wetu wote wamekosa kazi. Mama wetu wote wamekosa biashara. Mtakubali waendelee kuangamiza? Mtakubali? Sisi tulijenga reli ya SGR, lakini hatukujenga reli ili kuwaweka umaskini watu wa Mombasa. Tulijenga reli ili kupanua operations ya port, ndio nafasi zipatikane nyingi maradufu hapa Mombasa. Lakini wakora na matapeli walienda wakatumia hiyo SGR ili kumasikinisha watu wa Mombasa. Mimi nawahakikishia mwaka ujao tutasahihisha, na hawa wakora tutawaondoa na tutarudisha biashara ya watu wa Mombasa hapa Mombasa, kwa sababu ni haki yao.